Bila shaka ndugu mpendo mtazamaji hujambo na karibu katika breaking news yetu ilio tufikia hapa studio zetu za ITV hivi punde. Majambazi wawili ambao wametoka katika nchi ya jirani wamepita mipaka Tanzania na kuingia katika mapango ya Mboni jijini Tanga. Habari zinasema kwamba majambazi hao wawili walioingia ambao ni magaidi au wavamiaji katika nchi yetu ya Tanzania wamekuja humo nchini na vile vile na kufanya matukio yafuatayo. Kwanza majambazi hawa wameweza kuua watu wawili, lakini vile vile majambazi hawa wameiba gari ya blue aina ya BMW, lakini vile vile majambazi hawa wameiba na kuharibu thamani za supermarket. Na kama ulivyoona ndugu mtazamaji katika hizo picha za hao magaidi wawili ambao walificha sura zao na hazikuweza kuonekana, hao ndio magaidi ambao wameweza kufanya uhalifu hayo. Kwa haya na mengine mengi tuungane ITV ifikapo saa 2 kamili usiku. Usikose. Asante. Wamekimbilia huku ila naogopa kuingia msituni peke yangu. Naomba mkutu je tusaidiane. Naogopa. Huku hatari kunatisha msitu. Naomba unisaidie. Sawa fande. Nipo tayari kusubiri. Ndio. Sawa. Tumenusulika hao wawili. Na hapa pia tulipo na hisi miti na sakwa. Ndio. Kwa sababu tuna Ndio. Tunakumbuka ndio. Nimehisi tukidu labda atakuwa gari lapita kwa barabarani. Kwanza inabidi mvueli vazi maana. Wasijakatushtukizia hapa. Tuweke ile vazi hapa. Na silaha tumeficha mbali. Na silaha tunazo za kutosha lakini tumezificha. Sasa acha kubeba hata ya akiba. Ngoja. Tuachane na hayo. Tukubeba akiba. Sababu nchi yetu tumeingia. Tuendelee, kuna ile kasida yule mama. Sijui mdada, mkaka yule. Weka ama tupoteze mawazo sija tukaumia tu bule hapa. Anaitwa Zashakia. Anaitwa Radhitu. Radhitu. Tumkumbuke. Usisahau maana mateso haya yanayopata huku. Turudi tu zetu. Hiyo simu haina sauti. Ngoja ni
sikia moyo ni wa kucheza. Nyumbani shida zote mawazo yanapotea. Yanapotea kabisa. Nalibokshalibuntalibona. Zima muziki. Zima muziki, zima muziki. Zima muziki. Thank you.
kazi. Kaliruka.